Haya, hebu ambia Linda maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Matamu tafadhali, mwambie. Linda, nilikosea, unisamehe, lakini nakupenda kama maembe za ukambani. Haya. Linda. Ezna. Yes? Mimba ni ya nani? Ni yake, nilipata nikiwa Nairobi, nilikuwa nataka kuenda abroad. Uh-huh. Akaniambia anataka kuniachie mtoto. Kabla uende abroad. Kwa hivyo una hakika ni mimba yake? Ni yake, hata mamake ndiye alinipea dawa. Sasa mama yangu ndiye alimpea mimi. No. Okay, sasa iko hivi, ningependa tumalizie hii patanisho kwa sababu naona time pia inasonga sana. Kwa hivyo Elias, wewe umeshikilia kwamba hautaki mambo ya Ezna tena. Na huyo sasa mimi sina story yake. Na umekana hii mimba mbele ya Wakenya, si yako. Yeah. Unajua utakuja ku regret ndugu yangu. Kama ni mimba yako tafadhali kubali tu. Don't run, madam. Be steady. You are running. No. What are you fearing? No, I'm not fearing. Yeah, I think maybe you are fearing. No. Are you steady? Steady. Yeah. Yeah, I think you are fearing. No. You're fearing what? You're not fearing. What? You are steady. Are you steady? I'm steady.